Ndio. Ndio. Sawa. Nifanye hivi yote tu mara moja hapa tumalize hii story. Ile imekuja excess. Hakuna kwenye imepanda? Hakuna. Hakujapanda. Sasa nikipanda nitakuwa natumia ile kani. Ongeze kisongo. Pole ina haiji kiasi. Ingine inakaa ibonga. Kumeleza na kidola hiyo. Ndio hiyo kwa tena nimeona imekaa kama iko na ile maji ndio yote ile siku. Ile siku nilibeba kani karibu 100 hivi hapa. Nikichota hapo nikabeba mbili zile tu. Kama nikaona kama itaharibika, mzee ndiye aliniambia pampu itafanya, nikasema sawa. Sasa nikuje isaidie iko sawa. Sure. Nataka iloe andi hiyo mawe nikienda kupiga na nini na inaita. Nari. Lagi nilimwambia hatuna ndezi. Ndezi lazima niweke na ile wakatani kidogo wakati kama kuna nayo. Kwa hiyo ndio baada ya hapo kwa sababu ndio nipike pale chini. Hapo ikifika kwa barabara ni sawa.
inatoka. Ui. Hapo pengine sasa labda tuko hizo zingine mbona sasa? Labda sasa tuende kwa hizo zingine. Kwa hiyo hapo iko sawa. Iko itang'oa kweli. Tukiongea inafaa hivyo. Kupatia nasa ya maji.
Nataka kuchomoa sasa. Hapa ninaanza kupigia pia hapa. Sawa, utashikanisha ndio? Kisha najua.